changamoto ambayo sasa imekumba ni mabadiliko ya hali ya anga, ambapo mvua inanyesha siku hizi jinsi ya kunyesha imebadilika. Kwa hivyo imeharibu jinsi ambavyo kao huwa inaiva, na tena tumefanya uchunguzi, nikapeleka hayo uchunguzi hadi kwa afisa wa kilimo, ambapo angana anafanya uchunguzi. Nimeongea na wakulima wenzangu, tukajaribu kujadili jinsi ya kuepukana na hao kufanya kuepukana na changamoto. Kwa hivyo tunaendelea kufanya uchunguzi.